Embarambamba, uko wapi? Uko wapi? Uko wapi Embarambamba? Embarambamba, you came. Ulikuja kwa fame. Queen. Within 1 second to 10 seconds. Uko too famous. And within 30 to 50, fame ikaisha tu hivyo. Uko wapi? What happened Embarambamba? Cheki venye jamaa anacheza kwa matope. Angalia. Embarambamba, ulikuja kwa fame, ukaribu fame yako within 30 seconds. Now where are you now? Embarambamba, you are still famous, but ati yako ni kama imeisha. Embarambamba, wake up, Embarambamba. Bend this way, this way, bend this way, this way. Call him Mr. Chris.